Siku hiyo ilianza kama siku nyingine yoyote ya kawaida. Nilikuwa nimetoka zangu jioni, nimechoka, kichwa kimejaa mawazo na moyo wangu haukuwa na amani kabisa. Maisha yalikuwa yamenikandamiza kwa muda mrefu, kiasi cha kwamba hata kutembea tu nilikuwa naona kama kazi. Nilikuwa na pesa kidogo sana mfukoni na nilikuwa nimejifunza kuishi kwa kuvumilia. Niliendelea kutembea taratibu kando ya barabara nikitazama watu wakipita. Kila mtu akiwa na haraka yake, kila mtu akiwa na dunia yake. Ndipo nikamuona msichana mmoja akiwa amesimama pembeni ya barabara. Hakuwa kama mtu anayesubiri basi tu. Kulikuwa na kitu tofauti usoni mwake. Macho yake yalionekana yamechoka na alikuwa anakazana kujizuia asilie. Nilipomkaribia niliona mikono yake inatetemeka kidogo. Nilimuuliza kwa utulivu, "Dada, samahani, una shida gani?" Akanitazama kwa sekunde chache, kana kwamba anajiuliza kama anastahili kuniambia ukweli. Kisha akasema kwa sauti ndogo sana, "Nimepoteza simu yangu, sina hela, sina nauli ya kurudi, na sijui nianzie wapi." Kwa muda mfupi nikahisi kama dunia imesimama. Sikuwa na uwezo mkubwa wa kifedha wakati huo. Nilikuwa na shida zangu mwenyewe, lakini nilipotazama macho yake, sikuona mtu wa kawaida tu. Niliona mtu aliyepoteza matumaini. Nikajiambia, kama mimi nikipitia hali kama hii, ningetaka mtu anisaidie. Nikatoa hela kidogo nilionayo, nikamnunulia kitu kidogo chakula, kisha nikamtafutia usafiri wa kumfikisha salama sehemu aliyotaka kwenda. Hakusema mengi, alikuwa tu ananiangalia kwa mshangao na shukrani isiyoelezeka. Alipokuwa anaondoka aliniambia, "Umenisaidia bila kuniuliza maswali mengi. Hilo sitolisahau." Nikacheka kidogo, kisha nikamjibu, "Usijali, usalama wako wa leo ndio muhimu." Nilidhani hapo imeisha. Nilidhani ile ilikuwa ni moja tu ya zile siku ambazo namsaidia mtu na mnaachana. Lakini maisha yalikuwa na mpango tofauti kabisa. Wiki moja baadaye, nilipigiwa simu na namba nisiyoifahamu. Nilipoipokea ilikuwa ni yeye. Akanisalimia kwa furaha kubwa kuliko ile niliyoitarajia. Akanishukuru tena, alafu akaanza kuniuliza kuhusu maisha yangu, kazi yangu na nilichokuwa nafanya kwa wakati huo. Nilimjibu kwa uaminifu. Nilikubali kwamba nilikuwa napambana sana na nilihitaji msaada wa kazi ama opportunity yoyote tu ya kunitoa pale nilipokuwa. Ndipo akaniambia jambo ambalo sikutegemea kabisa. Akaniambia ana connection kazini na angeweza kuniunganisha na nafasi ya muda katika kampuni aliyekuwa akijua. Sikuamini masikio yangu. Nilifikiri ananitania, lakini alinisisitizia kuwa yuko serious. Siku ya interview ilipofika sasa, nilikuwa na hofu zaidi kuliko furaha. Nilijitahidi kuvaa vizuri zaidi ya nilivyowahi kufanya. Nilifika mapema, nilizungumza kwa heshima, nilijibu maswali vizuri na cha kushangaza nafasi ile niliipata. Kuanzia hapo, maisha yangu yakaanza kubadilika taratibu. Sio kwa miujiza ya ghafla, bali kwa mlolongo wa mambo madogo madogo yaliyobadili mwelekeo wa maisha yangu. Nikaanza kupata uhakika wa kifedha, nikaanza kujipanga tena. Nikajiona kama mtu mpya. Kila kitu kilianza na kitendo kidogo cha huruma barabarani. Wakati mwingine tunadhani msaada mdogo hauna maana, lakini leo ninaamini tofauti.
Wakati mwingine unamgusa mtu kwa dakika 5 tu, halafu maisha yako yote yanabadilika kwa sababu ya ule moyo wa kusaidia. Sijawahi kuisahau ile siku, na kila nikikumbuka huwa najiuliza kitu kimoja. Je, kama nisingemsaidia yule msichana siku ile, maisha yangu yangekuwaje leo? Na wewe unayenisikiliza, ungefanya nini ungemkuta msichana yule akihitaji msaada? Bila kukuomba, bila kukuuliza. Tukutane kwenye comments.